Ningependa kwamba sasa tunapoenda kujifunza tutazamane, yaani unitazame, ili Petro akamwambia yule mtumishi yule ambaye alikuwa hekaluni, tutazame sisi. Akaeleza sawa, lakini ulicho nacho tutakupa, simama uende. Akaenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu alitazama na akapata kitu kutoka kwa nani jamani? Kwa Mungu. Sasa na wewe kama unatarajia kitu kutoka kwa Mungu, tazama yule anazungumza. Nikukaribishe mtu wa Mungu popote unaposikia sauti hii, ukiwa nyumbani, ukiwa popote pale, upate kujifunza neno la Mungu jioni ya leo. Tutaendelea na somo letu la imani kwenye kipengele kinachosema kuwa hai katika imani. Kuwa hai katika imani. Ili uwe hai katika imani, hauwezi kuwa hai katika imani bila kuwa na utii, lakini bila kuwa na uvumilivu, vitu ambavyo nimevisema jana, kwamba ili imani ikue inahitaji utii na uvumilivu. Bwana asifiwe sana. Nilisema jana yule muhindi asingetii habari ya neno la Mungu, asingepata yule samaki wake ambaye alitoka huko baharini. Kwa nini? Kwa sababu hajatii. Lakini ukishatii neno la Mungu, uwe na uhakika kwamba itakuza imani ikue, afu imani inatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Naomba tukaangalie neno la Mungu sasa kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Naenda kuzungumza habari inayosema kuwa hai katika imani. Kuwa hai katika imani. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4. Kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 4, Biblia ina